Yes, I hope uko poa, ni mzima popote pale ambapo unaitazama On Sports TZ. Mimi bado ninakwambia ujanja ni kusubscribe, kulike na kucomment bila kusahau kushare. Hii itakufanya uwe wa kwanza kabisa kupata story hizi kubwa na kali za kimichezo kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa karibu katika review. Hapa huwa tunatazama vitu, matukio pamoja na vitu mbalimbali ambavyo huwa vinatokea ama vimefanyika. Leo tumepata bahati ya kutazama mchezo mmoja wa ligi kuu soka Tanzania bara. Tunajua imepigwa michezo mitatu. Mchezo wa Singida Black Stars ambao wapo Kaitaba kule wakicheza dhidi ya Kagera Sugar, lakini mchezo wa mapema zaidi ulikuwa ni Mbeya City wagonga nyundo wa Mbeya, hawa wakicheza na Dodoma Jiji, na walifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Adili Buha, kiungo mgumu, kiungo chuma, akifunga bao hilo moja, na baadaye beki wa kushoto timu hiyo ya Haya Mbegu akifunga bao la pili, na mechi ikafa kwa mabao 2-0, na Mbeya City kuweza kupata alama tatu za kwanza kwa mara ya kwanza kwa msimu huu mara baada ya kucheza michezo miwili. Kumchezo wa kwanza tutakumbuka wakiwa nyumbani, kumbukumbu ya Sokoine, hapo walipoteza kwa bao 1-0 kutoka kwa Geita Gold, bao zuri kabisa likifungwa na Aubrey Chirwa. And then kulikuwa kuna mchezo mkubwa ambao kunahusisha mabingwa wa zamani, mabingwa mara 22 wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hapa nawazungumzia Simba Sports ambao wanatafuta alama yao ya pili alama zao tatu za pili kwa msimu huu mara baada ya kupata alama tatu kwenye mchezo wa kwanza uliopigwa kwenye dimba la Kaitaba kule mkoani Kagera, ambapo walifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Bao la Olivier Tule na Elim Panzu lilitosha kuwapa alama tatu. Walikuwa na kibao kigumu bwana kucheza mchezo wa pili pale CCM Kirumba dhidi ya wana Tupi Salinda na Pamba kali wa zamani wa ligi kuu soka Tanzania bara. Huu mchezo kwanza ulikuwa na attention kubwa ukilinganisha na matukio ya msimu uliopita, mchezo ambao ulipigwa kwenye dimba hilo hilo, mchezo ambao ulimalizika sare kwa ya bao 1-1. Kumbuka Anse Aura alianza kufunga upande wa Pamba, baadaye James Moshinga ambaye nilikuwa ni team captain kwa siku hiyo, kwa shuti la mbali lilimshinda Mamadou Tanja Kasali, na mchezo kumalizika kwa sare ya bao 1-1. Kwa hiyo kwenye hizi timu kubwa hizi dhidi za timu za madaraja ya kati ama timu za mikoani, mchezo unamalizika kama hivyo ya alama moja kwa maana sare 1-1, kunakuwa tayari ushakuwa mchezo. Hata msemaji wa timu yao, afisa habari Moses William, alizungumza akichukulia ni mechi kubwa na yenye uzito zaidi kucheza dhidi ya mnyama. Then siku ikafika saa 10:15 sisi Mkirumba, mechi ikawepo hapo. Then Steve Becker aliingia kwenye hii mechi bila ya uwepo Mamadou Kasari, ama alipata majeraha ya goti kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar kumaliza, japo aliondoka na clean sheet kwa sababu alicheza dakika nyingi zaidi. Kwa hiyo alianza kusenia bell, then kwenye back 4 pale alimweka Olivier Tule pamoja na captain ya side Rushan Direk. Then mbavu ya kulia na kushoto kwa kuna mabadiliko. Upande wa kulia Duchu ambaye kwenye mchezo uliopita alionyeshwa kadi nyekundu dhidi ya Kagera Sugar. Kwenye mechi ambayo amecheza dhidi ya Pamba alicheza Nathan Chilambo kwenye upande huu wa kulia. Upande wa kushoto kulikuwa na mabadiliko. Kibabage alitoka eneo hilo pata mchezo dhidi ya Yanga, pia alipata majeraha. Kwa hiyo mchezo wa Kagera na mchezo huu akatumika Mligo kwenye eneo la kushoto, and then kwenye kiungo Yusuf Kagoma akatoka pale akaingia eneo Maema kwenye kuhold kwa maana central midfield, alafu akapartner dhidi ya Ibrahim Jabal, then juu yao akakota Stuta Chama, Elim Panzu kama force number 9 kulia na kushoto the man of the show Libas Gay pamoja na Anse Aura akicheza kwenye upande wa kushoto, upande wa kulia akicheza Libase Gay. Beka aliingia kwa staili hiyo, lakini pia kwa upande wa Pamba Francis Baraza akiwa na maingizo mapya kweli kwenye kikosi, kuanzia kwenye eneo la goalkeeping. Yona Amos tunajua yuko Singida Black Stars alitoka, kwa hiyo Eric Johora nyanda wa zamani wa Mashujaa pamoja na Young Africans alikaa kwenye upande huo. Then kwenye upande wa kushoto Ibrahim Abraham tulikuwa tunamzoea hapo, leo alicheza kuna mtu anaitwa Mpondo kwenye backline. Tulikuwa tunamzoea kumuona Sebo pamoja na Abdul Majid Mangalo, kulibadilika Nyorem Orecheka, nyota mpya pia kikosi hicho kitoka Mlandege, alipartner pale na Sebo. Upande wa kulia pia
kwa na mabadiliko akacheza mchezaji mwingine, lakini upande wa kiungo ni Siwa tu ambao namuona hapo, lakini wachezaji wengi pia waliongezeka kuwa ni wachezaji wapya. Eneo la juu Zabona Mayombia tunamfahamu kwa muda mrefu, yupo kwenye kikosi hicho, ni team captain hivi sasa, lakini pia na John Nakibinge akicheza hapo, lakini pia Abdul Karim Isa aliongezeka kwenye eneo la juu ambalo Matthew Tegis Momanyi yupo kwenye kikosi, ameondoka, Mangala ameondoka, Mwashinga ameondoka, lakini pia kipa Yona Amos ameondoka. Kwa hiyo kulikuwa kuna shake up ya mabadiliko ya uchezaji. Mwalimu alikuwa na plan nzuri kabisa, kina Amos Kadikilo wapo kwenye timu, alikuwa na Ken Chuma kucheza leo. Kwa hiyo alikuwa na kitu kizuri sana mwalimu ambacho alikihitaji kukifanya, lakini kwa bahati mbaya zaidi timu ilikuwa haijarespond kwenye eneo husika ambalo walicheza. Kwa walicheza kwenye power play Pamba kwa mchezo kwa na force kutumia mchezo huo, lakini Steve Barker at this time alikuwa mjanja sana. Kwanza alimtoa Yusuf Kagoma, kutomwanzisha Yusuf Kagoma, moja kati ya eneo kubwa ambalo alifanikiwa zaidi kuipoteza plan nzima ya Pamba jinsi ambavyo walitakiwa kucheza ama ilitakiwa kwa hivyo kwenye kucheza kwenye eneo hilo, kwa kwamba Yusuf ni mtu ambaye anafika sana. Kwa hiyo angewakaribisha sana Pamba kwenye eneo hilo la ulinzi, kwa maana kwenye eneo la kuzuia. Kwa hiyo kumwanzisha Neo Maema ni mtu ambaye akai na mpira, kwa hiyo alikuwa anafanya team iflow, alikuwa anafanya team iweze kutembea akiwa na Ibrahim Jabal ambaye pia ni mmoja kati ya watu hao ambao ni wanyumbulifu. Sifa kubwa ni kutokana na mpira. Kwa hiyo hapo plan ya Pamba kuwafikia zaidi Simba Sports na kuweza kuwaharibia kwenye aina ya mpira ambao wanacheza iliharibikia kwenye eneo hilo. Kwa hiyo Pamba walikuta mara nyingi zaidi walikuwa nyuma ya mpira, and then Mnyama alikuwa anacheza sex football, alikuwa anawakaribisha zaidi kuja kwenye eneo lao la ulinzi, wakianza build up ama kuanzisha mashambulizi ya chini, kwa maana Ture yuko slow taratibu, Jabal alikuwa anashuka chini zaidi, pamoja na Mahema kuweza kuinvite wachezaji wa Pamba kuweza kuja, na mara kadhaa alikuwa anakuja hivyo. And then Nathan Chilambo alikuwa ni moja kati ya nyota ambao pia ilikuwa kama ni silaha muhimu ambayo Steve Barker alikuwa anaitumia, ambayo Baraza huenda kwenye plan zake kutamani ama kufikiria ingeweza kwa hivyo, kwa sababu Nathan Chilambo alikuwa na operate maeneo mengi sana, eneo la nyuma, lakini pia kwenye eneo la kiungo. Sometimes alikuwa na acts kama ni mtu ambaye anacheza eneo la kiungo, akawa anabadilika na switch, na ndiye ambaye kwa na connect sana kwa Libase Gay ambaye amekuwa na form nzuri kuliko. Hatari nyingi sana iliwakuta Pamba, walikuwa wanaitengeneza kitriangle cha watu watatu, Libase Gay, Nathan Chilambo, lakini pia Elim Panzo ambaye kwa na drop hapa na kuacha sasa kina Anise Ura, kina Clatous Chama, Ibrahim Jabal kuwa na madhara zaidi, na Pamba muda mwingi sana timu ikawa iko chini inazuia kuliko kushambulia, kitu ambacho walikuwa na kabisa sana mashambulizi ambayo Simba alifaidika nayo mara nyingi sana, na kitu kikubwa ambacho alikipata ni kuwafungua mapema, kupatikana bao la mapema ambalo Clatous Chama alifunga kwenye mchezo huo. Kwa hiyo Pamba wakawa kwenye panic mood, walikuwa wanaendelea na mchezo wao ambao ulikuwa ubadiliki, walikuwa wanacheza physics sana, lakini Simba wao wakitaka kuingia kwenye mchezo wao, then wakawa wanacheza ile free flow football, kwa tamani mpira utembee, na kwa bahati nzuri mpira unatembea hivyo, na silaha kubwa ilikuwa kwa Libase Gay ambaye alikuwa kwenye kiwango bora zaidi kwa michezo hii miwili. Kwa ni assist yake ya 3 hii anaitoa kwenye michezo miwili, akatengeneza mabao yote mawili kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya Kagera, and then mchezo huu dhidi ya Pamba akitengeneza pia bao lingine. Kwa hiyo watengeneza mabao 3 kwenye michezo miwili ambayo amecheza kwenye hii ligi kusoka Tanzania bara. Kwa hiyo Pamba walikuwa kwenye huo, walihukumiwa zaidi na ubora wa Simba pamoja na ubora baadhi ya wachezaji wao kutokuwepo, kwa sababu Mwashinga alikuwa na tempo match, hasa mechi iliyopita, kina Ken Chuma, kina Tegis Momanyi ambao kwa michezo yote miwili kutoka KMC ambao walipoteza mabao 1-1, Pamba kimchezo ambao walipoteza kutoka sare 1-1, walikuwa na fear factor ya mbele, hasa Tegis Momanyi, hasa Mwashinga, hasa Yona Amos. Kulikuwa kuna timu fulani hivi Pamba ilikuwa imeunganika kwa kiasi kikubwa, lakini kwa hii Pamba walicheza dhidi ya Simba ilikuwa iko total difference, na hata walivyokuwa na faida ya kuwa na wachezaji 11 uwanjani dhidi ya 10 wa Simba, maana Ibrahim Jabal kupewa kadi nyekundu akimpiga kiwiko yule Abdul Karim Isa, lakini bado ukuona numerical advantage ama faida ya kuwa na wachezaji wengi zaidi ya namba
kwa Pamba kwa sababu ni quality ambayo ninazungumzia hapa imepotea kwenye eneo hilo, and then wakapata mkojo wa penalty ambao bado una debates kubwa whether huu mchezaji wa Pamba aliguswa na kina Tule, lakini yote kwa yote waamuzi ameamua kadi hiyo nyekundu na mchezo ukamalizika kwa mabao 2-1. Kwa ni point nyingine 3 ambazo mnyama amezipata dhidi ya Pamba. Ilikuwa ni mechi nzuri, mechi ya kiufundi ambayo ilikuwa ni timu za madaraja mawili. Quality ambayo mnyama alikuwa nayo juu zaidi, lakini pia Pamba alikuwa anapambana zaidi kucheza kitimu zaidi, lakini kwa bahati mbaya Simba alikuwa mjanja kupata mabao ya mapema ili wasaidia wao kuweza kuondoka na alama 3. Kitu kinachofuata ni dhidi ya Singida Black Stars. Kwa ni hiko ambacho tumekitazama kwenye mchezo wa leo. Wewe mwana Simba, weka comment yako chini hapo, umetazamaje mchezo huu wa leo?